aba machoge, aba nchari, aba girango, ba chirega higa. Talibo, I want baba nichukue nafasi hii, nishukuru sana kwa sababu ya wewe kuja kusherekea pamoja nami katika pathri yangu. Wewe, mheshimiwa Kalonso, ameruka kutoka kule Ukambani, akafika hapa. Akafuatana na dada yangu gavana wa Vinya wa Denti wa Machakos, yuko hapa atasalimia nyinyi, mama wa nguvu sana. Amefuatana na senator wa Machakos mheshimiwa Wambua Kitui. Wamefuatana na mtu ambaye tulikuwa tunaitana mono kule bungeni, mheshimiwa huyu Mule, atasalimia ninyi baadaye. Mheshimiwa, asante. Alikuwa ananiita mono. Ndio. Ndugu yangu kutoka Busia, gavana wa Busia, yuko pamoja na sisi hapa. Asante, karibu sana. Mheshimiwa Ndai, karibuni. Kuna wenzetu wametoka kule Washinigishu. Mzee Kemboi, karibuni sana. Najua hapa tuko na viongozi ma president wa boda boda wa Migori, Omabei, Kisumu na Siaya wako hapa na Kisii. Vile vile tulikuwa na leaders wa majority wa county sita zote wako hapa. Nataka nishukuru, niseme kwamba nimeshukuru sana. Mimi leo hii ni siku yangu ya sherehe, na mimi nataka niulize nyinyi nyote, tukaribishe wageni watuongelesha ama vipi? Siku ya yako ya harusi, kuna unaongea kweli? Mimi nataka ninyamaze. Na nataka niulize kwamba wale wenzetu wote wako kule nje ambao wako ndani ya nyingine yote, tunawakaribisha tuongee pamoja, tuijenge Kisii County na tuijenge nchi yetu. Kwa hivyo wale ndugu zetu wote, dada zetu, tunataka tuwakaribishe tuongee, tupate mahali kuna shida, tupeleke Kisii County vile vile nchi yetu mbele. Kitu moja peke yake, mimi kama gavana wenu, ndio mimi si mweupe kama pamba, mimi si malaika, lakini ufisadi, mimi nimeona ufisadi ukitembea uji mbele yangu. I've seen corruption naked walking in front of me. I will not entertain wizi ule. Mimi kama nimechaguliwa kama kiongozi, kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha, kwa sababu wale wanilipigia wengi ni maskini, na kazi yangu lazima niifanye kuhakikisha kwamba wananchi watukufu wa Kisii na nchi yetu wameona kanani ambao tulikuwa tumeimba kwa siku nyingi. Kwa hivyo mniwie radhi. Mtu yoyote anadhania kwamba mimi hata nisuluhishisha nipate kuiba mali ya umma nimpe, nasema ngo. Afadhali mimi mnanilipa mshahara. Nyinyi hakuna mtu analipa nyinyi mshahara. Ni nani atalipa nyinyi mshahara kama tutaiba mali yenu? Nimesema wale ambao ndugu zetu ambao walikuwa na pending bills katika akaunti yetu, mimi nitalipa ninyi wale ambao mlifanya kazi. Lakini waliofanya kazi, ewa ndugu zangu, siazipeana pesa. Nataka niulize ndugu zetu wa Kenya Kwanza, ndio nyinyi mko mamlakani. Tafadhali msitumie mamlaka vibaya, msitumie polisi vibaya. Hawa polisi ni ndugu zetu. Kisii imegeuka kuwa kama kule Hamas inapigana na Israeli. Wananchi wanauliwa kiolela kwa sababu wana uhusiano karibu na Simba. Vijana wawili wamewawa, kijana mmoja wa hapa Emenua aliwawa, tulizika yeye juzi. Eti dhambi aliyofanya ni kuvalia t-shirt ya Simba Arati. Mwingine akawawa hapa juzi town, askari wanajua anachinjwa kama ng'ombe, eti kwa sababu yeye yuko karibu na Simba.
Oh, Simba ametoa vijana Nairobi. Mimi sijatoa kijana Nairobi. Ha, vijana ni wenu mnawajua. Naomba tafadhali mtupe muda tufanyie wananchi. Kama mnanitaka katika UDA, kama mnataka katika Kenya Kwanza, si mtongoze mimi. Baada ya kutongoza nitawaambia mimi ni vice chairman wa chama cha ODM. Period. Maisha ni ngumu. Si hapa Kisii peke yake. Ukienda hata kule Rift Valley ambapo mahali rais anatoka, maisha ni ngumu. Shilingi iko 160 kwa dola. Ukiingia ukienda Ukambani, maisha ngumu. Pwani, maisha ngumu. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, wewe mheshimiwa William Ruto, shukisha tax chini. Hawa watu ndiposa wafanye biashara, wapate pesa waweke mfukoni. Mimi nataka niape leo, nitakuwa mwaminifu kwa chama changu cha ODM na wenzetu wa Azimio kwa kufa na kupona. Muko tayari? Hebu nione muko tayari ndugu zangu na dada zangu. Asante, wacha nichukue nafasi hii nimlete baba ndiposa lete waheshimiwa wote kuanzia mheshimiwa Kalonzo vile.